King Kiba. Habari yako babu Ali. Zama siku ya mfalme burudani na mmiliki halali wa sauti bora kabisa kwenye mziki wetu chini ya hile jua. Ni yule yule ndugu yako mzaramu wa Kibiti. Sauti yangu siweke kati ya zile zilizoamua kukushambulia kwa kejeli bila kusikia upendo wa pili unaokuhusu wewe zaidi. Mimi sio miongoni mwa watu wanaokuumiza kwanza kwa maneno kisha ndo kuulize kama changamoto iliyokupata ni ya kweli ama la. Sipo huko babu Ali. Nataka kuongea na wewe kama mwanaume mwenzio aliyeguswa na hili. Na sio shabiki tu kuiona Instagram yako ikiongezeka comments. Ili hali moyoni mwako ukweli sio huo. Ndoa ni sehemu ya maagano iliyopangwa mbinguni kwanza. Kabla shekhe yote pale msikiti wa Maamur hajaidhinisha chini ya ardhi hii. Ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu wetu. Sio mahali pa majaribio ya kuonyeshana nani shujaa kwa mwenzie ndani ya kuta nne za chumba. Hili limepita Ali. Nimeuhisi ukubwa wa huzuni yako ulioamua kuhifadhi kwenye kila herufi ya neno lako la upole mtandaoni. Maisha alikupa yeye mkeo na maisha yameondoka na yeye pia. Usipojivunia kuwa uliwahi kummiliki kwa fedha na dhahabu, basi heshimu cheo cha ubaba alichokupa kwa gharama ya bure kabisa. Babu Ali, starehe pendwa ipatikane kwenye kununua nguo mpya dukani. Wakati amani ya moyo huo ni muda ambao nguo hizo umezivua, nielewe rafiki yako. Labda kesho yako itakukuta nyuma ya Mike pale Klaus. Mami Baby na Mina Ali wakikuuliza maswali mengi kuhusu aina ya uondokaji wake usioridhisha. Uenda baada ya leo kila kalamu yako ikatamani kuandika wimbo mzuri wa mapenzi na usisimua. Cha ajabu akili sikupo ushirikiano huo. Oya babu Ali, mwisho kukata tamaa ndio mwanzo wa kushindwa. Usiwaze sana rafiki yetu. Anaweza kuwa amekwenda kwenye furaha yake mpya isiyohitaji ukubwa wa jina lako. Na wewe ukakosa huzuni zilizokuandama hapo nyuma kwa sababu hautamki tena kwa mahaba jina lake. Vipi kuhusu Aidan? Anakufariji? Au na yeye ndo wale wale yuko upande wa mama? Haujakuwa kwanza kutengana na yule uliyemwamini utazikwa naye. Na wala hautakuwa mwisho kukatisha penzi kwa yule uliyemhusudu. Unaweza kujilaumu kwa nini limetokea hili kwako. Ukasahau kwa mpangaji kila jambo apangiwi kuwa na subira. Jana uliamka ukiwa na tabasamu linaloashiria furaha nyingi nyuma yake. Leo umeshinda bila hata salama yule anayekuamshaga kwanza kila kukupambazuka. Pole babu Ali. Hata hili linapita kama mengine. Hakuna moyo unaohifadhi maumivu milele Ali. Hata kama hautakuwa na sehemu inayohifadhi upendo pia. Hakikisha mtoto anakuona wewe kwanza kabla hujamkabidhi boksi lenye zawadi unayoipenda. Neno baba lina raha sana likitamkwa na yule aliyebaki kama faraja yako kwa sasa. Toka Tabata, nenda Kariakoo kwa mama, atakufariji.